Senate wanafaa kuwa wanaongelelea maneno ya salaries za watu kwa maua. Maneno ya conditions ya watu kwa maua. The welfare, yani inafaa iko, si ndio? Hapa kuongelelea vile tutaongezewa pesa na Nakuru County ili tuweze kujenga mahospitali, kuzikwi, mabarabara, maji, kuongeza basari na kazi ya aina hiyo. Sasa mimi yenye ni wale watu napigana na wao kabisa ni wale wanaiba mashamba ya wananchi. Ukitaka niwajengee kitu na shamba, shamba imeenda, sasa lazima kwanza nitafute ya kununua na mtu amenyakua ya wananchi. Hiyo ni ukwana kweli? Niendelee kupigana na wao? Unajua hatuwezi, kuna watu kazi yao imekuwa kuwa mawakili wa land grabbers. Kama wale wa mama wa hapa, yule unamjua? Kazi yao ni kuwa mawakili wa land grabbers. Mimi ni wakili wenyu mimi kama public land to make sure custodian wa public land hapa Nakuru County. Si ni mimi? Kwa hivyo I will make sure hakuna mtu ananyakua mali ya umma. Farali inakuja. Hao watu tuliwaita kwa ofisi, these are my witnesses because I called them MCAs. Tuliwalitoka Nairobi wakakuja kwa ofisi yangu, nafadhali kama kuna wanaonaga Facebook niliona nimepost. Na tuliwaambia last year walituchezea round hii watu wote wakazi watoke Naivasha. The priority ni nyinyi wote, ya hiyo safari rali zinapitia. Kwa hivyo you will get those jobs. Tumefanya committee ya kupangana hivyo, si ndio hiyo? Hao watu wanafanya, wengi wanafanya kwa maua. Lakini governor, kuna sheria ambayo haizingatiwi ya minimum wage. Watu wanafanya kazi kwa maua, bado kuna madawa, lakini mtu akigojeka hagaribi. Mtu anafutwa na amegojekea kwa maua. Hiyo hatutafanya nini? Na kwa sababu hapa tuna lake Naivasha. Lakini ni kama sisi tulipata uhuru, lakini lake ikawa Adamu Koroni. Irek, governor, Irek iko kaunti yako. Na Irek ni lazima governor uipatiwe uhuru wake. Haiwezi kuwa na samaki ni ya watu wako hapo. Sijui wengine ya sijui kozi gana wengine wakurongwa. Kuna watu wengine governor. Governor hata watu wakipeleka mashua zao hapo wanashikwa. Sasa governor mimi nauliza, kuna mtu umeona huko akipeleka fertilizer ya kukuliwa na fish? Governor aliita wale watu ambao wanatupigia makelele sana hapa wakati wanakuja na safari rally. Si mnawajua? Na akawaambia ya kwamba this time round kazi inaajiriwa wa vijana wa kutoka wapi? Si makofi kidogo kwa governor. Na sisi tukamwambia hivyo umesema governor, lazima hiyo itatendeka, si ni ukweli? So mjiandae kufanya kazi, mjiandae kupambana na hali ya kupigiwa makelele lakini pesa iko kwa mfu. Wasanii watatolewa mpaka hapa, si ndio? Hapa karakta kuna shida nyingi. Lakini hawa vijana wa mpira hawa wanaomba ile uwanja ya ndege. Hapa hakuna ndege inayotua hapa uwanjani. Hiyo uwanja ya ndege. Hiyo uwanja ya ndege. Hiyo uwanja ya ndege. Iwe uwanja hawa wachezaji. Hiyo uwanja ya ndege, iwe uwanja hawa wachezaji, kuwe na secondary school hapo. Merara secondary school na day school zimejaa. Si ni ukweli wote? Wengi ambao unawaona hapa siku ya leo wanafanya kazi katika kampuni za maua. Mishahara yao ni duni. Wamenyanyaswa. Wamenyanyaswa. Wananchi wa Lake View, wapi shangwe? Barabara tunayo hatuna. Thank you, Excellency. We can proceed. Watoto wetu wapate kazi na meno isigashe. Ndio hiyo?
Ya mwisho, but last but not least. Sisi wa mama wa Naivasha tunakutamani. Ili aweze kuchukua nafasi ya. Karibu waziri. Okay, thank you, Excellency. Nakushukuru kwa kuweza kufika hapa. Na kwa haraka sana juu ya muda. Watu wa matatu, unajua iko pamoja. Asante sana. Thank you, Bwana Kagia. Okay, asante sana. Bwana tu aliye juu mbinguni ndiye anaweza kukubariki. Umetupea barabara kweli, tumetoka huko Lake View. Sabia ni nyuma, hii ni board ambaye imekuwa ikisimamia room jezi bwana Madam Governor, ikiongozwa na bwana Kimani hapa, ambaye pia tunatarajia watafanyia mengi. Kwa hivyo ni mradi. Kwa hivyo naanza na Madam Kate. Kate, kama uko karibu, fursa ni yako. Hello. Our Madam Governor. Municipal board members. CC board yetu ya Naivasha tuko 10 board members. Tumeteuliwa na governor na tunataka kuwafanyia kazi. Na wamekuwa wakimezea mate hili shamba. Kwa hivyo tunawashukuru hao wote. Najua kuna chini ya mnazi, kuna watu wa taxi, kuna watu wa matatu, kuna wale vijana wa pale kwa kano.